Habari za asubuhi. Nawatakieni asubuhi nzuri na asubuhi njema, na nategemea kwamba mnaendelea vizuri na vipindi vyetu na pia hapo nyumbani. Wale ambao mnaumwa, tunaombea Mungu aendelee kuwasaidia na kuwatunza. Now, the last session we had was on characteristics and the uses, characteristic and the uses of nini jamani, group 2 element. Sasa before group 3 tunaenda kwenye characteristic and the uses of transitional elements in pharmacy. Kwa hiyo mara nyingi sana hapa mtakupa tu highlight kidogo, but I need you to go into detail. Na please, naomba kwa encourage kitu kimoja. Ninapotengeneza hizi video lecture, nategemea kwamba namsaidia mwanafunzi kwa ukaribu zaidi, ili unaposoma zile notes, unaposikiliza, unaweza ukarudia angalau ukanielewa. Kinachonisikitisha, watu wengi hamangalii. Mimi naweza nikawa access kwenye mfumo na waangalia nani ameangalia lecture video, nani ameangalia notes, nani hajaingia kabisa. Sasa mnataka kutuvunja moyo walimu. Remember, tunatafuta hizi juhudi zote ili wewe uweze kujifunza. Kwa hiyo najua changamoto ya MB, najua hilo, lakini jitahidi uweze kusikiliza. Ukisikiliza mwenyewe, ukapatia notes, na uhakika kwa asilimia kubwa utaelewa. Na baada ya hapo tunaingia discussion. Ndio maana watu wengi hawaji discussion, I know that, kwa sababu haelewi, hajasoma, hajasikiliza, hawezi kurupuka tu discussion. Otherwise anakuja kutuuliza majina, tunaitwa nani hivi, na sisi tunamwambia tunaitwa Juma. Tunakuomba, tunatamani, please, soma notes, fuatilia hizi video lecture. Kwa kweli utafurahi, kwa sababu utaelewa. Nimeshukuru kwa nani nitumia texti hata za kunishukuru kwamba kwa kweli tumeelewa. Unatupa mifano mizuri, tunaelewa. Anantia moyo kwamba nijifunze tena kumpa kitu kingine kipya, kitu kingine kipya ili aendelee kuelewa. Sasa naomba wale ambao hawaingii, jamani, mwashauri wenzenu, wale ambao hawaingii waanze kuingia. Ukimwona amelalala tu limezubazubaa hivi, ndio kalipigepiga hata makofi, wewe ingia kwenye mfumo, sikiliza. Ingia kwenye mfumo, soma. Unajua ya maisha bana, kuna mengine yapo tu ili paka uyasukume ndio aende. Kwa hiyo tusukumane hivyo hivyo, lakini please tubadilike. Mnanitia moyo ninapoona mna subscribe na mnasoma, mnaingia kwenye mfumo. Lakini kama muingii mnanivunja moyo, tutarudi kuwatumia tu ma notes. Na get prepared anytime, unaweza tukaanza hata mamitiani, hatuwezi jua mnarudi lini, unafika tu na mtihani. Kwa hiyo please soma, tu discuss, niulize maswali. Na mimi natunga maswali yangu mengi kupitia kule ambako tunafanyaje jamani, tuna discuss. So nashukuru sana. So this is elements, transitional elements. What is transitional element? This refer to elements in the B family. Sasa periodic table tuliojifunza zamani kabisa ilikuwa inatupa tu zile elements, I mean periodic table ilikuwa inatupa tu element ngapi, sio 20. Sasa kuna element zingine tulikuwa tunazisoma tu by accident. Kwa mfano copper, ulikuwa unasoma tu by accident. Zinc, ilikuwa ukitafuta kwenye periodic table huioni. So these are transition elements. Na hawa wanakuwa referred kama ni family B kwenye transition, kwenye periodic table. So tuna group 1, group 1B transition elements. Kwa mfano tuna copper, tuna silver, sawa, tuna gold. Hao ni group 1, lakini transition element B. Kwa hiyo tunaita B1B transition element. Tuna group 2B transition element kama zinc, unaweza kuona hapo tuna cadmium na mercury. Lakini pia tuna group 3 B transition element, kwa mfano unaweza kuona hiyo lanthanum na mengine. We have the group 4B transition element kama titanium, zirconium na anium. Very important, titanium ni nzuri kwa sababu inatusaidia kwenye radioactive kule cancer. Also we have group B, group 5B transition element kama vanadium, niobium, of course tantalum, unaweza kuona. Lakini pia we have group 6B transition element kama hiyo chromium,
na wenzake. We have group 5, I mean group 5, group 6, group 7. Tunayo pia hata manganese wako kwenye group 7. And also we have the group 8 elements kama iron, cobalt na nickel. Nike jameni si watu wanachimba huko Ngara, wametokea Ngara. So these are element found in group B family. Element found in group B family. Ambacho jakijua mara nyingi hizi element huwa ni za thamani. Mara nyingi ndio maana gold yuko hapa, nickel yuko hapa. Umeshaona? Iron yuko hapa. Umeshaona? Yaani hizi elements huwa ni za thamani sana. Na they are very important kwa sababu zingine kama hizo titanium na nini zinatumika sana kwenye treatment especially kwa watu wenye cancer. We have the cobalt na nina, you can see. So we have the physical characteristics of the transition elements. Cha kwanza ni kwamba most transition elements are found combined with the other elements in core iron, in core. Kwa hiyo unaweza kaona nyingi zinapatikana ziko combined with the other elements. Tafsiri yake they are more reactive. Wanakuwa found combined, most of them, not all but most, all of them are metal. What? No one is non-metal. All of them are metal. Lakini pia most transition metals have higher melting point than representative elements. Kwa hiyo wengi hapa wana higher melting point. Wengi wana high melting point. They are good conductor of heat and electricity. Unaweza kuona haya ni yenyewe chuma. Si ni mfano mzuri jamani. Good conductor of heat. The compounds of transition metal are usually brightly colored and often used to color paints. Kwa unaweza kaona wengi wako colored, bright colored, lakini pia unaweza kutumika kwenye color paints. These are physical characteristics. Kwa mfano unaweza kuona iron na mambo mengine. Have partially filled orbital. They have variable oxidation states. Lakini pia have spectroscopy, magnetic structure, wherever characteristic. Lakini pia they have catalytic properties. So these are very important physical characteristic of the. Mara nyingi hapa swali huwa naambiwa mention characteristic of transition elements. Usisahau hilo. Mention 4, mention 6, mention 5 characteristic of transition elements. Unakuta mtu anasahau mpaka they are metal, anasahau cannot be found, they are found combined, wanasahau hata kwamba they have a good conductor of heat. Unaona? Wanasahau hata kwamba they have filled or partially filled orbital. Usisahau, it's very important kwako. Lakini pia chemical characteristic, of course hapo utasoma vizuri wewe utaelewa, lakini ni mengi sana. Nime summarize two physical characteristics chache. Kwa mfano titanium form 3 oxides, oxide ya kwanza, ya pili na ya tatu. Lakini pia unaweza kaona hapa we have iron 3, iron 2, iron. Sinaweza kukumbuka iron 2 and 3 ambazo zote zina oxidize kupata oxidation states. Na I mean the oxides. Unaweza kuwa na oxide ya iron 2 na iron 3. Lakini pia you can see they are metal atoms, of course. Ukiangalia vizuri act as a Lewis acid. Sasa utakumbuka vizuri Lewis acid ilikuwa ni sharing of electrons, pair electrons na nina nini. Otherwise you go back kwenye references utakuja kuona vizuri, hata soma Google popote pale nini, punguza Instagram, ongeza vipindi ili kwamba utaweza kuona ma reactions mengine. We have uses of this transition element in pharmacy. By physiological rule, copper is essential trace element and a small quantity enhances the physiological utilization of iron. Tuna copper mwilini na tukitumia tu small quantity of copper ina enhance utilization of iron ndani ya mwili. Nakumbuka iron physiology ulifundishwa vizuri, iron ndio na kill the oxygen. Inamchukua oxygen, inambeba, afu inampeleka kwenda na mwachia, inamchukua. Sina kumbuka vizuri, mwalimu wa physiology alikufundisha na atomi. But also we have the manganese is essential trace element being necessary for activation of variety enzymes. That of course, kuna enzyme kama yopyruvate carboxylase, this is activated
buy the manganese. So physiologically is very important. We have iron is essential trace element. It is transport, important element for transportation of oxygen by hemoglobin. Mesha kwambia, mwimu wa fizuwa likwambia, lakini inakuwa found in many, many, many part of the body. Another function here, reparation of pharmaceutical. Kwa physiologically hapo utakuja kuona tumeongelea copper, manganese na iron kwenye physiology. Lakini kwenye preparation of pharmaceutics tunazo nyingi jameni. We have silver, sulfadiazine. This is very topical important. Ukiungua, hii ni dawa tunakupaka. Umeungua na maji, umeungua na uji, umeungua na nini, umepigwa kofi kaangukia kwenye maji ya moto kaungua. Haya maisha nayo yaeleweki haya. Umesukumiziwa tu umo, ukaungua, umefumaniwa, sinajua hata kuna kufumaniwa wadogo zangu. Umefumaniwa, ukamwagiwa maji, ukaungua, sulfadiazine, silver sulfadiazine itahusika kupewa na utapakaa. They are very good na inasaidia sana. Lakini pia they are used as fungicides sometimes. Na pia you can see here gold compounds are employed in the treatment of lupus erythematosus, of course, and rheumatoid arthritis. We have the zinc is used for treatment of various external surfaces in the body, body wound healing. Tunatumiaga kwa mfano, tulikuwa na dawa moja hapa inaitwa zinc. Ka zinc kakupaka tu. Unapaka zinc ointment ni very good. Sasa hivi hakapo na hapa uweze kupata, kanapatikana lakini huko nchi za wenzetu. Hopefully tukikapata, ukija class one day nikakapata, tawaonyesheni kamoja. Ukila kidonda unapaka, utakuja kushangaa. We have potassium permanganate, which of course, this is anti-infective. Na tunajua potassium permanganate, tunatumia hata kusafisha vidonda, deodorant, cleaner, na mambo mengine. We have titanium dioxide. This is, of course, very important because it's found in lotions, in cream, to prevent sunburn. Kwa titanium dioxide, hata wale watu ambao wana ni albino wenzetu wale, mara nyingi wanapewa hii lotion kujipaka ili kuweza kujikinga na UV light. So that is very important. We have as medical aid, we have titanium dioxide also here. Ile ya pili is used as solar ray protective. Tumeshaona hapo hiyo bullet ya mwisho iko nasema titanium also. Yeah, is very important in lotions na nini. Lakini sasa kwenye AIDS ni kwamba inatumika ku protect the sun rays, solar sun rays, na ndio maana unapewa albino. Titanium also is an effective body fluid and is also the sheet surgical repair bones kwenye surgical repair bone. But also we have radioactive titanium technetium. Technetium, this is very good radio diagnosis na inatumika sana hata hapa Bugando tunafanya. Is aid in scientific study and research. Manake radioactive isotopes have been employed in minerals metabolism. Kwa mfano copper 2 sulfate is basis of fulfilling Benedict solution na mambo mengine. What I want to tell you here ni kwamba dawa nyingi, because they are radioactive, dawa nyingi hizi ambazo zinatumika kwenye mionzi mara nyingi ni hawa transition elements. So transition elements in short, nataka nikupe tu hiyo simple lakini ni mengi sana na ambayo yako hapa, ukijifunza mwenyewe utaelewa vizuri. Lakini maswali mengi ambayo tunauliza hapa ni uses na physical characteristic. Mara nyingi sana kwenye transition elements hapa nikikuuliza swali lolote ni labda mention physical characteristic of transition elements, ama give uses, maybe four uses of transition elements. Kwa sababu kasahau four uses of transition elements, maybe I can tell you kwamba mention uses of transition element physiologically. Kwa physiologically lazima utaniambia copper, utaniambia manganese, utaniambia iron. Lakini pia naweza kwambia maybe mention the function of transition elements according to pharmaceutical preparations. Kwa hiyo unatuambia ni pharmaceutical preparations nini kinatokea, utaongelea mazinki hayo, cadmium, potassium permanganate, titanium dioxide, yote hayo, silver sulfadiazine. Manake hapa kwenye pharmaceutical preparation utatupa preparation of pharmaceutical which contain the transition element. Kwa hiyo sio sawa. Ama la nikakwambia as aid, utaje uses of this one as aid, uses of transition element as aid.
Oh, according to A for medical aid. So I wish you all the best. See you another lecture ambayo haitakuwa mbali sana. Nitakuwa nimekupatia lecture nyingine tena. Nawapenda wote kama ninavyowaambiaga. Na kwa mahusiano zaidi, kama una shida yoyote, umepata shida yoyote na hizi notes, umepata chochote, mwambie Ciara akupe namba yangu. Call me or text me, nitajibu. Call me or text me, nitajibu. Nawashukuru sana.